mambo vipi? Poa sana. Karibu ndani ya AMM Media. Asante, asante, nashukuru. Asante sana, tuko na maswali tu kidogo. Industry inasemaje? Haisemi. Kwa nini haisemi? Sisi ndo tunasema. Sisi ndo tunaifanya ikue industry. Bila wasanii industry haiwezi kuwa, so sisi ndo tunasema, alafu inatusikiza, inatupea, kama kuna pesa inatupea. Industry inaongea? Ya, achana nayo. Sasa, management pale, unasikia manager wangu anasema advice yako kwa vijana unaona wamejaa hapa ni vipi? Ni kukazana tu. Azin, kwa kila kitu yenye msia anafanya, ajipe tu consistency. Consistency ndo key to everything, in short. Yeah, like ukipush hard, kila kitu itajipa. Yeah. Pengine tu swali la mwisho kabla tukuachilie uende. Hapa kwa industry umekuwa pale, umeona mambo mengi. Kwa hivyo swali langu ni changamoto zipi ambazo umepatana nazo tangu uanze kukua content creator? Sijai jipata kwa situation yenye tuna changa moto, labda sasa mzinga. Changamoto ziko ni kukosa mse haezi kusupport kama hujajisupport kwanza. So wasanii most tusema challenge ni ati nili text VINNIE BAITE akakosa kushare video yangu, unaona? Like siezi share video ya mse kama haji push, unaona? Sasa I think ifai kukua challenge, wasi wanafaa wa work too hard, like uji push hizo challenges zenye unapitia, kama tuseme wasi kukosa kupost link yako, wasi kukosa kushare video, ama tuseme kukosa doza production. Mostly sidhanigi zinafaa kuwa challenges juu unaweza record na simu, unaweza share link yako wewe mwenyewe. Si ulisikia Kena akisema alikuwa anatumia wasemia link, wanamwambia video ni kali na iko na views 10, unaona? So kumaanisha wengine hawajawatch. But any challenge yenye mse anapitia aitumie tu kujipush. Kabisa. Freshy, freshy. Sasa tukimaliza, mafans pale wamesema utuimbie Cash Money. Sendea. Cash Money. Jasper Mrume ayuko hii. Okay. Haya. Utakula hii mic ba, unaiaka karibu. Haya. Sasa sababu ya hiyo, juu ya hiyo story, patie moral lesson. Mnataka moral lesson. Tawapea moral lesson gani, acha nione. Oh yeah, any advice kwa wase wote wenye wako JKUAT? Wasome kwa BD, alafu kitu ingine na ya mwisho. Tinda wa explaini aji. Najwa nifikirie, najwa menipata moral lesson. Najwa kuna moral lesson mingi sana. But mostly kidogo najaribu kulod, najwa siyo kwa jaba. So sad. Si process. Not processing. Swata ni waache tu na swali. Like wasi wato naona wakona masimu hapa. Ukona simu? Gani? iPhone? Wea, uwezi kuwa na iPhone. Wa uwezi. Yako ikona protector? Na yako ikona protector? Yako ikona protector? Kama ziko nayo mbona muwezi enda nayo Kayole? Ama Githurai? Niko sawa hivo.